Yes, unaweza ukasema hawa ndio Simba sasa wamerudi rasmi kimataifa baada ya kuikunguta Vipers katika uwanja wa kwao pale Uganda katika uwanja wa St. Mary's. Shangwe la mashabiki limeibuka na kushangilia ushindi huo, huku akisema wao wamerejea rasmi sasa katika finali ndani ya kundi hilo la championship ambalo lina wapa nafasi ya kusogea mbele. Vipers yamekufa kwa goli moja, huku mashabiki wengi kutokea Tanzania pia wakisafiri kwa basi wakiongozwa na msemaji wao, afisa habari wao, meneja wa habari kitengo cha habari cha Simba, Ahmed Ali, ambaye alisafiri na mashabiki kwa basi. Hapa bwana, tayari wameanza kurejea nchini Tanzania mara baada ya ushindi huo, na hii ni sehemu tu ya yale ambayo yanaendelea huko Uganda ninavyozungumza na wewe hapa. Endelea kufuatilia Hot Online TV, sisi tuko na wewe bega kwa bega kukuletea yote ambayo yanajili katika uwanja wa michezo nje na ndani ya Tanzania. Asante, subscribe, like na comment pia ili kuendelea kupata habari zetu. Zakaria! Zakaria!